hivi napenda kuvaa hivi ndio nionekane nikiwa unique kwa wamama kwa sababu napenda sana hii kofia yangu. Kofia ulitoa wapi? Unachona shoshoa? Hii kofia nilinunua mimi mwenyewe. Shingapi? Ninunua 10,000. Ni serikali gani hii iwezi kujali hata watoto? Kama watoto wameenda shule, lazima serikali ijue pale ni mali safe na watoto wanatafuta future life yao keti pale. Ikawa uchungu sana kama mzazi. Na umetuma mtoto amejituma aende shule. Mtoto... Na kutuma uende useme. Hii ripoti ifike huko. Wewe upeleke. Maana wewe ndio umenitafuta. Ni mama mzuri ama ni mama sana? Mzuri sana. Mzuri sana. Mm. So una support kitu unasema. Mtu mwingine inakuaje nite Eric Mkabwa tuko maeneo fulani hivi amazing eh. Tuko maeneo ya Waruko. Tuko Waruko ama Sodom. Sodom eh. Tunaitanga Sodom kwa manduma na niko na rafiki yangu hapa. Kama uliona video fulani imeenda viral kwenye mitandao huyu madam aki zungumzia serikali akisema hii ni serikali ya aina gani pale Kiumbuini wakati watoto walikuwa wamerushiwa tear gas na polisi na mama akaamua kureact kwa hiyo video zikamnakiri akizungumzia government. Sasa leo tumemtafuta tumempata atuambie labda nini hasa kilimtuma akaongea haya maneno. Namna gani mami? Mimi maneno yenye ilifanya ni tuambie majina yako. Kwa majina naitwa Shikuku Evelyn. Shikuku. Yes. Kwa mzaliwa wa? Mzaliwa wa Mumias. Yes. Ani watu Mumias wanakonga na sira hivu? Ukisikia mambo na mtoto lazima ureact. Mtoto hatoki karibu. Yes. Hebu kwanza before tu, tuendele sana. Na kuona na muonekano tofauti sana. Si atujazoya kuona mama wamevaa, design wamevaa. Huko kule Kakamega tumezoya kuona watu wakivaa hivi siku ya watayirishaji. Ama kitu kama yagogo tohara, wale wadatuanga tohara. Hebu tuambie kwa nini unavaa hivi. Napenda kuvaa hivi ndio nionekane nikiwa unique kwa wamama kwa sababu napenda sana hii kofia yangu. Kofia ulitoa wapi? Unachona shoshoa? Hii kofia nilinunua mimi mwenyewe. Shingapi? Ninunua 10,000. 10,000? Yes. Sasa hii kofia ni 10,000 na mnalia uchumi ni mbaya. 10,000 ungefanyia kitu kingine ama hii kofia inakufaidisha? Nilinunua hii kofia kitambo kama sijafikia hii uchumi ya saa hii. Nilinunua hii kofia kitambo hata kama election bado. Ninunua hii kofia miaka ziliopita. Yes. Hii kofia inakusaidia nini? Kando na kuwa unique. Hii kofia inanisaidia inanipea joto. Unaona saa hivi nimevaa hivi. Niko tu nasikia niko warm. Kwa kichwa sisikia hata masikio ikiwa na baridi. Sasa masikio na mwili umejiachilia unajisaidiaje? Na sasa kichwa ina faida gani na umejiachilia kwanza? Masikio ndio inapokea baridi ndio ikupee pneumonia. Tumekuona uko na sira sana. Hebu kwanza tuambie before ufike pale Nyuku Kiumbuini, wakati tulisikia mtoto mmoja amefariki. Kuna nini? Amefariki. Hebu tuambie ni nini hasa ilikufanya ukaongea yale maneno ama ripoti zilikupataje ndio ukafika pale? Ripoti zilinikujia kwa nyumba, nilikuwa kwa nyumba. Nikasikia Kiumbuini kumerushwa tear gas na watoto wameinhale hiyo moshi na watoto wamesuffocate, mwingine already amekufa na watoto wangu wako pale Kiumbuini. Ilibidi nitoke kwa nyumba mbio kufika pale bottom line. Hauwezi pita. Tear gas ni moshi wa tear gas, matairi zinachomwa, mawe kwa wingi. Nilijaribu lakini nilishindwa kufika Kiumbuini kwa hiyo barabara ya bottom line. Ilibidi nipitie huko kando, huko Akiba School, kuna barabara ya nyuma. Nilipitia huko Akiba School, nikaenda, nikatokea huko Harvest, huko nyuma, nikakimbia, nikafika Kiumbuini. Nikakimbia, nikaenda mpaka kwa darasa. Nikapata watoto wangu, walikuwa pia wameathirika, nikawachukua nikiwa na hii hasira. Nikakumbuka nimeagana na watoto vizuri asubuhi. Watoto wanaenda shule. Kidogo nasikia watoto wamesuffocate. Nilisikia uchungu sana, nikauliza ni serikali gani hii? Ni serikali gani hii iwezi kujali hata watoto? Kama watoto wameenda shule, lazima serikali ijue pale ni mali safe na watoto wanatafuta future life yao kupitia kwa hiyo masomo, kupitia hiyo shule. Sasa hata tukawa na nikawa nimeshtuka sana.
nikasikia uchungu zaidi kama mzazi wa pale Kiumbuini. Wakati nilifika pale Kiumbuini, kweli niliona mtoto amekufa, mtoto mmoja. Nilisikia uchungu sana, nilifeel sana uchungu kwa tumbo yangu. Yes. Wakati ulisikika ukisema hii ni serikali gani hii, na uliongea kwa uchungu na hasira sana. Labda before useme, ulisema hivyo baada ya kuona watoto au kumeona watoto kwanza? Nilikuwa naongea hata before kama sijaona watoto. Nilikuwa nakimbia nikiuliza, hii ni serikali gani iwezi jali watoto? Maana niliambiwa ambulance inatoka zikibeba watoto. Na ukweli wakati nilifika hapo, niliona ambulance inabeba watoto. Watoto wako pale, wamelazwa, wamesuffocate pale. Ikawa uchungu sana kama mzazi. Na umetuma mtoto, amejituma aende shule. Mtoto wewe uliangalia mtoto, ulikuwa mtoto wa kike ama wa kiume? Watoto wangu wote ni wa kike. Na yule alikuwa amekufa? Ni wa kike. Wa kike. Yes. Pale Kiumbuini walimu walisema nini? Labda kulikuwa na mikutano wakati mlikuwa mnazungumza. Tulikuwa na watoto wengi wakipelekwa pale Eagle, na wengine walibaki. Labda walimu ulisikia wakisema nini wakati ulisikia? Walimu wakati nilifika hapo, walimu walikuwa pia wako wameshtuka. Ni kufika tu ukiuliza mtoto wangu ako wapi, unachukua mtoto unatoka mbio. Hata utaki kujua mwalimu atasema nini juujui. The next minute ni nini itatendeka. Yes. Okay, sasa wewe ukisema serikali gani hii? Labda wewe ulikuwa na unataka serikali ifanye nini? Ama wakati ulilaumu serikali, hukuona like opposition pia iko na makosa, au ukataka tu kulaumu serikali? Mimi ninalaumu serikali kwa sababu serikali naona serikali kwa TV ikisema ya kwamba hawatarudi nyuma, hawatarudi chini, wanasema itaendelea na itaendelea. Hawashukishi unga, hawashukishi maisha, hawashukishi mafuta. Sasa ndio maana nalaumu serikali. Ingekuwa wanasikia mwananchi wa chini, mwananchi wa chini kabisa kama mimi na wengine hapa Sodom na wengine kule mashinani, tuko na shida. Lazima serikali watusikie, sababu kura moja haiwezi pitisha mtu. Lazima serikali watusikie, ndio hata wakimaliza hiyo muda tukiona matunda yao ilikuwa mzuri, tena tutawarudisha. Lakini kama wanaongea wakijipiga kifua, itakuwa aje? Na watoto wanaumia, wazazi wanaumia, chakula kwa nyumba ni shida. Watoto wanalala na njaa, wanaenda shule, wakirudi ndio hiyo, wakifika shule tia gas ndio hizo. Mtoto amelala njaa, ameenda shule ili asome, tena ndio hiyo tia gas inakuja. Utafurahije kama mzazi? Utajivuniaje Kenya yako? Inakuwa uchungu, inakuwa uchungu zaidi. Hata nashukuru Mungu maana mmenitafuta na mkanipata. Sauti yangu isikike, sauti yangu ifikie Ruto mahali yako. Aangalie watoto, aangalie ule mwananchi wa chini mwenye anafanyia shilingi 200 kwa siku, na ako na watoto watatu, ako na watoto wanne. Hao watoto wanafaa waende shule, inafaa watoto wakule, inafaa renti tulipe. Hizi nyumba si zetu tunaishi, hizi ni nyumba za wenyewe. Mwenyewe akiweka nyumba alikuwa anajua, naweka hii nyumba inipe mapato yangu fulani. Kwa hivyo Ruto aangalie hii maneno. Asidharau. Asione ati anaongea hivyo tu. Hapana, inatugusa kama wananchi wa chini. Yes. Wewe kwako kando juendo unaongea, labda kuna mtu anakuangalia ya apitii shida. Anashindwa, wewe utafuta tu kazi ufanye. Ambia like unaona una blame sana Ruto. Tungetaka tu wewe useme kama wewe mama na unashinda na mama wenzako kwa plot, unajua zile shida mnapitia. Mungependa serikali ikuje mashinani na njia gani? Tungependa kitu ya kwanza, serikali ikuje mashinani iangalie ile maisha tunaishi, na iangalie hawa mama tutawasaidia aje ndio hao watoto wasiwe wanalala njaa.
iangalie tutasaidia aje hawa wa mama ndio maisha tujenge inji yetu. Yes. Sasa hivi watoto wako wanaendelea namna gani? Walirudi shule? Saa hii nimewaambia waende shule. Yes. Wewe unafanya kazi? Sina kazi. Na mzee? Mzee ni vibarua. Vibarua gani? Hizo ya mjengo. Mzaka anapata pesa ngapi? Nyumba yako nalipa pesa ngapi? Nyumba yangu nalipa 2500. Na hata hiyo pesa kupata ni shida. Sababu mzaka kitoka huko na ile pesa amepata kama leo, tukienda kwa duka inabaki huko pesa yote. Unaletea tu watoto unga mnakula, kulipa nyumba inakuwa shida. Agent hataki kujua. Landlord hataki kujua. Ya nasema nyumba mimi nilijenga, kama uwezi utoke, mwenye ataafford alipe alipe. Uwezi ingia hiyo nyumba kama una kazi vizuri. Yes. Hapa Sodom, bado nyumba zinalipo 2500. Kuna nyumba zinalipo 2500, 3000. Maana hata landlord wanajua. Hakuna kazi mingi ile unaweka maisha juu ya nyumba rent. Yes. So kwako wewe nataka kuwe dhahiri na usiogope. Wewe una support maandamano, unataka maandamano iendelee, ama wewe unaweza ukapendelea Raila na aenda akaongea na Ruto badala ya kuleta maandamano mtaani watu wateseke. Wewe maoni yako ni gani? Mimi maoni yangu naweza penda sana Ruto na Raila wapatane, waongee, hii maneno ya kupandisha chakula ishuke. Sababu wakipatana, najua kuna suluhu. Lakini Raila akiwa mgumu, Ruto akiwa mgumu, hivi vile tunaona, ni sisi wananchi wa chini bado tunaumia, na bado tunateseka, na tunaendelea kuteseka, pamoja na watoto wetu. Yes. Ishara yenye wewe umevaa kofia. Unataka kutuambia wewe uandamanangi. Hii ni visarakasi. Yes, hii sarakasi. Hii napenda tu, unajua mtu anapendanga kitu yake tu kuvaa. Ununuangi hata nguo, ukienda kununua ununui juu ya sarakasi. Unanunua juu ya kitu imekupendeza. Yes, ndio maana nilinunua hii. Na hata wakati nikitoka tu, nikitokelezea huko kwangu, nikipanda huko juu, wanajuanga tu ule ni mama yo anaenda. Unaitwa mama yo? Naitwa mama yo, jina ya mtaa, naitwa mama yo. Wanaona tu ni mama yo anaenda. Mama yo inamaanisha nini? Mama yao, mama ya, mama yao. Mama yao. Mama ya wengi. Hey. Yes. Una watoto wangapi? Niko na watoto wanne. Watoto wanne. Uchumi na hii uchumi. Na hii uchumi. Ndio maana nalia. Ndio maana nalia. Wanisaidie na warudi chini waongee, maneno ikue sawa na mimi wanipe kazi. Nifanye ndio nilisha hawa watoto wanne. Yeah. Yes. Hey. Bado tuko maeneo ya Sodom na tuko na mama yo. Majina yako kamili unasema nani? Shikuku Evelyn. Shikuku, yani wewe unaitwa Christmas. Naitwa Shehen. Wewe bado tuko maeneo ya Sodom, tunapiga story na mama yao. Yeye ni mmoja ambaye aliona kitu ambacho kili happen pale Kiumbuini, na tukaona ni vizuri tupige story. Ni mama yetu, ni manetu, tujue ana yapi ya kusema. Labda uko pale nyumbani wewe ulikuwa uwezi ukasema, uwezi ukazungumzia wengine, lakini yeye ameamua akasema, haogopi atasema. Unahisi labda tumwanga mambo mengi na kuna mahali unasema mkabwa, nilikuwa nataka niseme hili umenikatizia. Muda ni wako sasa wewe, sema. Mimi mkabwa nashukuru sana vile umenifikia mimi mama yo, na kutuma ufikie huyo kiongozi akue timu wanyonyi, akue kiongozi yule mwenye ananisikia na alikuzika kwa hiyo maneno. Anipe kazi, mimi nilee watoto, nisomeshe watoto. Na kutuma uende useme. Hii ripoti ifike huko. Wewe upeleke. Maana wewe ndio umenitafuta, na wewe pia nakutuma upeleke hii ripoti. Ambia timu wanyonyi aniangalie, aangalie watoto wangu, anipe kazi, nifanye kazi, nilea watoto. Hata hiyo shilingi 2500 isinishinde kulipa, isikuwe nimetoka nimeenda hata kuzunguka kidogo napata mshumari kwa mlango. Watoto wakirudi shule wanapata mshumari kwa mlango. Unataka kazi gani kwa timu wanyonyi? Ile watanipea mimi nitafanya. Umesoma?
Sina masomo. Umefika kilasi? Imefika class 7. Class 7 ya kitambo mea sahi. Ya kitambo. Ya kitambo kwa sawa. Asante. Hapa kuna mtu anajua mama yo. Hapa hivi kuna mtu anajua mama yo. Kama kuna mtu anajua mama yo vizuri akuje, akuje hapa. Mtu ana peana mtoto, peana mtoto. Mtoto asionekane kwa nini kwa screen. Wewe unajua mama yo? Kwanza unaitwa nani? Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Wewe unaitwa nani? Ah, unaitwa Quinta Akelo. Quinta? Akelo. Akelo. Wale rusha mama. Ni rusha? Nauliza. Ah, siko rusha. Lakini ilinipata, tia gasi ilinipata. Wewe mambo ya mama yanasema wewe una kauli gani? Anasema ukweli. Wewe unamjua kana nani? Namjua kama mama wako. Ni mama mzuri ama ni mama sana? Mzuri sana. Mzuri sana. Mm. So una support kitu anasema. Eh. Mtu mwingine. Mtu mwingine anajua nataka tu njoo. Inakwaje bro? Unaitwa nani? Naitwa Sembimo. Sembimo? Yeah. Sembimo unajua mama yo? Najua mama yo. Unamjua kana? Kama best yangu. Yeah. Mamba anasema wewe una kauli gani? Okay, sasa uchumi wa Kenya siku hizi imekuwa juu. Na manze unga sahi ni so tatu. Na sisi wao wanakula be smart manze, sinajua. So tunalia unga na kama si hivyo tunafanya maandamano hata kesho. So mama yao aendelee kuongea. Yeah, mama yao aongee bye ongea. Mwingine anataka kusupport mama yao, mtu mwingine hapo anaweza tunataka tudhibitishe mambo ya mama yao anasema. Ehe. Njoo tu hapa bro. Siende mama yo. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Niaje bro. Niko poa. Kwa majina? Naitwa Boniface Sanya. Boniface. Unajua songa. Unajua mama yo? Yeah, namjua kabisa. Namjua kaa nani? Kitu ya kwanza ni pesta yangu. Uh-huh. Kuna wakati alikuwa ananiuzia mboka. Uh-huh. Lakini sasa kwa hii ujumi ilikuja ikafika mama yo akaanguka. Mama yo ilianguka mpu. Ilianguka. Kipande ilianguka. Sasa mama yo anatapika na watoto. We. Ni hatari sana. Wewe una kauli gani kwa mama yangu? Unajua kuna watu nadhani labda anapiga kelele, labda mambo anasema I make sense. Wewe una kauli gani kwa mambo anasema? Kwa kusema ukweli mambo mama yeye anasema ni mambo iko na ukweli kabisa. Maana sisi wananchi wa chini tunaumia. Mimi mtu kama mimi nikiangalia maisha yangu saa hii. Kazi yenye mimi nafanya, saa hii nakatwa pesa. Kulingana pesa mimi nakatwa na mshahara jaongezwa. Kwa kile kidogo mimi napata inakuja inakatwa na hakuna kitu kimeongezwa pale. Sasa unaona maisha yangu badala ya kuenda mbele inarudi nyuma. Sasa sisi tunasema hizi rekadi tuangalie sisi wananchi wa chini. Kama wanaongeza ujumi ama wanaongeza ushuru naye mshahara tena ipande. Maana mtozi wetu pale yeye afikiri kitu kama hiyo. Serikali ikisema pesa ikatwe inakatwa. Lakini sisi wenyewe tunapaki pale chini. Unapata sisi tuko na watoto, sasa kala kamshahara tuko nako tena kamekato kamerutishwa chini na hakuna kitu kingine naongezwa pale. Sasa ndio tunaona hii maisha imekuwa ngumu sana. Tunaona kila mara watu wakienda kwa njia hata sisi wenye hatufikiri kwenda kwa njia, inabidi tuende tupikanie hii haki yetu. Maana maisha ni ngumu. Hata sasa watu wengine hata mabibi watafika mahali watu waje juu kamshahara kenyewe akafika. Waacha ma wacheze. Watatucheza ndio hiyo sasa. Watatucheza maana unaona ulio bibi ukijua mshahara yako iko kiasi fulani. Sasa imefika mali, serikali imeingia ndani kwa hiyo mshahara. Mshahara yenyewe serikali haiongezi. Sasa unaona maisha imekuwa ngumu ndugu yangu. Yeah. So mama yao aendele na hiyo na kukutetea hii kijiji ama namna gani? Tunasema mama yao aende mbele. Yeah. Na msimpe kiti kidogo hapa chini ndio naye apige kelele vizuri. Sasa hiyo ndio pata tujapata hiyo nafasi, lakini tunapigania lazima mama yao apate kazi hapa mtaani tuone kama atatusaidia huko mbele. Kweli. Yeah. So huyu ni kiongozi. Huyu ni kiongozi wetu. Asante sana. Tumefungia mtu. Tumefungia mtu hapo. Tuko sawa. Tumefungia mtu ama bado? Tuko sawa. Ah. Eh, vipi? Mam, njoo tu hapa. Mhm. Wewe unaitwa nani? Naitwa Irene Jerry. Songa hapa. Irene Jerry. Yeah. Unajua mama hiyo? Yeah, anamjua. Wewe ni landlady huko. Hapana. Jinjeri. Mpangaji tu. Wewe ni mpangaji kama hao? Eh. Kuna kauli gani kwa mambo? Umesikia vile ameongea? Nimesikia. Hiyo ni ukweli kabisa. Sisi tumeishi maisha ya shida hapa. Hata barabara yenyewe unaiona tu kwenye tunapita. I wish ungepita wakati wa mvua, ingekuwa baya hata ungeweza kupita. So tunaomba tu amani.
tunaomba watu Mr. Ruto na Raila waketi waongee at least tukue na amani. Hiyo maneno huyu mama amesema ni maneno ya ukweli kabisa. Na hapa MCA wa hapa ni nani? MCA ni MCA. MCA ni Hamisi. Yeah. Hamisi, hata hapa tusiongelee Ruto. Hamisi wao kujitengeneza hii barabara. Mara one time, si ndio? Juu hii kama ipitiki, hamwezi fanya biashara vizuri, si ndio? So hiyo ni kazi ya Hamisi, lakini sasa sisi tunataka sasa Kenya mzima, mama yao ongelee mambo ya Kenya mzima na Ruto na maandamano ikiwa sawa, lakini hii yako ya hapa sisi tutapigia Hamisi kelele afanye nini? Atengeneze, si ndio? Okay. Hey, mambo mengine kuhusu kuhusu huyu mama namjua, ni mama mzuri, yenye ameongea yote ni ya ukweli. Hakuna ile ameongea ambayo ni ya uongo. Si mama kuburusha wapangaji. Ako sawa kabisa. Sawa. Kabisa kabisa. Okay, so akipata nafasi huko mbele apewe ni sawa. Apewe. Asante. Na wenzake tupewe pia. Kwa sababu hata sisi tunaishi hiyo maisha tu ya chini. Ni kufumilia, tumefumilia. Wow. Yeah. Asante sana. Karibu. Asante sana. Okay. So tumekuwa tukiongea na wakaaji wa Sodome, lazima tungejua kauli yao kwa mama yao ndio tujue mambo. Mama anapiga debe kavu ama anasema ukweli? Umeisije watu wanaongea mambo mazuri kuhusu? Nimehisi niko sawa. Nimehisi furaha juu pia wanaona kitu naongelelea ni ukweli na nawashukuru pia kunisupport. Yes. So wacha tutarudi baada ya kuweka hii kwenye mitandao tuone majibu ya mheshimiwa itakuwa yapi. Alafu tutarudi hapa na uweke kikosi chako. Tutaongea tukiwa wengi na majibu itakuwa imekuja, si ndio? Wow. Nite Eric Mkabwa, tuko maeneo ya Sodom. Shalom, shalom. Bye bye.